Just as you know, yeah, I am in Pokot, and this is West Pokot. You can hear the crashers there. Kumanisha kazi ya mawe inaendelea, kisiyangi inaendelea. Alafu, the dramatic part of it is that nimepata mrembo wangu. Mrembo wangu ndio huyu. Mwambie sema jina. Sema jina mrembo. Sema jina. Kiswahili Z. Kizungu Z. Kinachonishangaza ni moja. Ndio maana nakupenda. Language haiko. Mtasema nini? Mtasema nini? Kuna hiyo siku niliwaambia mwingine anakuja kunifanyia nguo hivi. Language hakuna. Sasa hii mrembo wangu acha nimhoji kidogo kwa nini? Dalita ng'ombe 30. Ng'ombe 30. Guzi? 30. Kondoo? Kwa pesa? Eh. Na nini tena? Noto za watoto wangapi? Watoto? Family planning? 30. Family planning? 15. Hakuna family planning? Hakuna. Family planning? Hakuna. Watoto. Haitaji hivyo. Haitaji. Kukunda karamoja. Hakuna family planning. Wewe na zatu? Kwa mayai yote. Wewe na zatu? Mayai yote. Yote? Yote. Hey. Ameisha. Ameisha. Sasa umeshinda. Nimeshinda. Nimepata mrembo wangu. Shida ni language.